Kutirimu wa mwari wa Eko TV kilo kwa kiyomothe ni gatho shia kwa shia manjano doa kwenye dana nithi ni wa tafarida ya kafiru na omothe Dela tume Nairobi orore getu diye mwena wa Veka Veka kwa kwa dhe ina wa kaunte ya Kiambu na ririka na maudu makira ni ino makule tomaki ya lili yomuno na mwiritu lirato kule tirolari position number one in the whole country kano lakito kule tia dhe ino afro liyako kia lili yomuno dhe ino wa weekend na especially dhuda wa President Uhuru Muigai Kenyatta kuheti diyo kule ya Kasarani ni amuli kilomuno ne kamera shia media wana wako wae kuhu TV toki mamulika muno na adu mawe koro makia li horo wake kogo horo wake kena niyoli timudhiru badu na umothe dhe tushajie luga hanini toko tomira luga ya gethweli todo dena murutu ota kihota kunyita ule to giuga to kitomira luga yake ku na dena director wa shukuru yo shukuru no itago kana diga kumigweta director ne ne gutumenyithia na murutu ri na ke tumenyithia mari to makari to ri ake ho nawe gwiciria inge kwira ndo kihota kuri tamuka huwezi kutamka jina lake vizuri labda uandikiwe mahali mambo poa kwa hivyo sio luka tu sanifu unajua unaelewa mpaka luka mtaani yeah director habari yako bwana? Asante. Nzuri sana. Tuanze na wanafunzi. Kwanza nashukuru sana kwa sababu ya kukubali kurejea hapa shuleni hata baada ya kuhitimu. Hebu nifahamishe ulikuwa na alama ngapi? 441. 441. Yeah. Tupatie jina lako. Vrunda Rakesh Kumar Patel. Hapo sasa ndio nimepotea. Unaweza kututajia kwa utaratibu? Vrunda? Vrunda Rakesh Kumar Patel. Sasa yako hapo ni gani na ya mzazi ni gani? Vrunda ni jina langu. Rakesh Kumar Hepa. Rakesh, kwa hivyo wewe unatumia tu jina moja? Vrunda Rakesh Kumar Bangu na Patel. Oh, pesani. Yeah. Okay. Madam Director, mulihisi vipi wakati mlipo sikia kwamba mwanafunzi Vrunda mtatumia kitu hilo kwa sababu mengine kidogo yanatatiza ama nitumie Vrunda Patel? Mnahisi vipi kama shule wakati mliposikia kwamba Vrunda alikuwa miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa wamefanya vizuri zaidi kote nchini? Ya kweli ningesema tulifurahi sana, tulisherehekea na pia kumsifu Mwenyezi Mungu kwa vile watoto walifanya vizuri darasa la Vrunda na pia Vrunda kuwa ameongoza katika hii sub county yetu. Hii ni sub-county gani? Thika West sub-county. Thika West sub-county. Lakini alama zake natumai kwamba hata kama wangekuwa na uroveshu wa kitaifa, sidhani kwamba wangekuwa wamefikisha position 15 hapo. Wangekuwa hapo between 15 and 1. Sio? Na. Tufahamishe majina yako. Majina ni Jane Chege, mkurugenzi mkuu wa New Bambini School. Nikiwa kwa shule nashughulikia sana mambo ya kushirikiana sana na walimu na wanafunzi wakiwa pia kwa darasa kama hili tunashirikiana na kuona kazi yetu na watoto inaendelea vyema. Na niulize mbona inaitwa New Bambini School? Kwani kuna nyingine kuna nyingine ambayo labda ina umri zaidi kubwa zaidi? Hakuna nyingine. Ni katika ile mambo ya registration. Sijui kama naweza tumia jina registration kule Nairobi. Wakati tulikuwa tunatafuta jina ya hii shule mwaka wa 2000, ilikuwa shida sana kupata jina la shule na kuweza kufanya registration. Yasifanane na mengine ili iwe ni jina la kipekee. Kwa hivyo tuliweka New kwa maana kulikuwa na Bambini School upande wa Malindi. Okay. Vrunda, nikija kwako, wakati ulipopokea matokeo ya mtihani, ulikuwa wapi? Wakati mwanzo ya kitangazo ulikuwa wapi? Nyumbani. Nyumbani? Na. Ulikuwa natarajia kwamba utaibuka kidedea ama utakuwa wa kwanza hapa shuleni? Ama ni mazoea? Unajua mazoea nata? Ya, ilikuwa tanchi. Kwani umekusha kutena position 1 katika darasa lako? Naam. Kwa muda gani? Mrefu. Kuanzia darasa la 4. Kuanzia class 4? Naam. Niwe tu umekuwa number 1, 1, 1. Ya, kuna mara kama mbili ama tatu nimeteleza lakini. Si ulikuwa unaboeka sana ukiwa number 1. Sasa kuwa number 1 class 4, si okay, kwa mfano mnafanya mitihani mingi, kuna sijui kama siku hizi kunayo assessment test. Naam. Kuna za mwisho wa term. Ni mitihani kama ngapi Madam Director kwa mwaka?
kama ngapi? 16. Kwa mwaka? Yeah. 16 times 4, 32 times 2, 64. Mara 64, umeshindwa mara kama 3 au mara 4 katika mtihani. Na. Sina bomu. Kwa tunaboa wakati wakienda kusoma pale position class 5 number 1 Vrunda. Class ukienda class 8 number 1 Vrunda. Si hata lakini anyway siri yako ilikuwa gani? Hakuna siri, ni masomo tu. Ha? Hakuna siri. Hamna siri. La. Hamna njia ya kando. Hebu nipatie ratiba vile ambavyo ulikuwa unaamka asubuhi. Unajitayarisha kuingia shuleni mpaka wakati wa kurejea nyumbani ulikuwa unaamka saa ngapi? Sema kwa sababu tunataka siulize kwa sababu yangu naulize kwa sababu ya mtazamaji. 4 in the morning. 4 in the morning. Yeah. Niko naamka 4 hadi 5 nasoma. Eh? 4 hadi 5. Unasoma? Naam. Nyumbani? Yeah. Uh-huh. Then nafika hapa shuleni 6. Aha. Uh-huh. Tunaanza masomo. Mm-hmm. Hadi 6 in the evening. Hadi 6 in the evening. Yes. Wapo ni 6 to 6. Yeah. Na ukirejea nyumbani kitu cha kwanza unafanya nini? Chakula. Nilikuwa na mwalimu mwingine huko nyumbani, so nilikuwa nasoma. Nilikuwa na tutor nyumbani. Yeah. Up to like 7. Another 1 hour. Yeah. Uh-huh. Then I finish up with my homework. Yeah, then I watch and then I sleep. Movie unaona saa ngapi? Siku I watch sana like half an hour. Half an hour. Yeah. Na weekend. Weekend. Kama uko shuleni. Yeah, I'll go to kuja shule Saturday from 7 to 4. Mm-hmm. Then nenda home. Like have some business to go. Then Sunday unaamka. Unaamka like 6. Like kasi unaamka na 6:30. Sana nikienda sana 9. Naanza kazi. Okay. Naanza na homework. So ndio nikule. Na sasa hivi okay, una ungependa kujiunga na shule gani? Alliance. Alliance Girls. Yes. Kwa nini? It's a national school. Mm-hmm. And I feel I deserve it. You deserve it? Yes. True. I like your confidence. Uko na confidence ya juu sana. Okay. Swali lingine ambalo ningependa kuuliza kabla tuende kwa Madam Director. Vrunda, kwa wale wanafunzi ambao huwa wakipewa homework ama wakiambiwa waamke mapema, warauke mapema, labda wajisomee, ama kama unavyosema kwamba unaamka 4 na jioni ukitoka shuleni 6 to 6 uko shule, 6 to 7 nyumbani na mzee ama nitamuita baba amekutafutia mwalimu pale na kufunza, wanafunzi wengine wanaona kana kwamba ni kunyanyaswa. Unaweza kuwaambia nini? Hebu tazama hii kamera uongeleshe. Hiyo si kunyanyaswa. Ukitaka kupita lazima ufanye kazi, tia bidii. Masomo is the only way. Masomo ndio njia. Sisi tunanyanyaswa. Okay, watu wengine hawawezi, lakini ni sawa. Sikiliza walimu. Si lazima ujiona wako. Ajionje watu wengine hawana hiyo capability. Kweli. So, iko sawa lakini usiwe kama kunyanyaswa. Fanya kazi yako yote vizuri. Ya ipendeze walimu, hata ikupendeze. So, yes, you can yes, sir. She's nice, she's fine, it's good. Madam Director, resources are Vrunda, Zilipokuja. Labda ni subject gani ambao mliona kwamba alikuwa amefanya vizuri zaidi? Ama Vrunda, ni subject gani ulikuwa umefanya vizuri zaidi? Kiingereza. Alama? 98. 98? Yeah. Ulianguka mbili ama walikuonea? Walinionea. Kwako unaona kwamba ulikuwa umepata 100%? Ya, si vile. Uh-huh. Iko sawa tu, nilamka mbili. Bijenta again, niulize katika hii shule, New Bambini School, hapa Thika, ni mikakati gani mumeweka kama shule kuhakikisha kwamba wanafunzi wenu wanakuwa na nidhamu na kufanya vyema jinsi walivyofanya? Kama kila, kwa mara mingi, walimu huwa sana wanashirikiana na watoto, wanafunzi, hiyo ningesema. Ya pili, hata wazazi wazazi huwa wanashirikiana sana kwa upande wa jambo lolote ambalo shule ingewaamuru kufanya, na pia kuleta watoto shule. Kama ningesema mzazi kama wa Vrunda amekuwa akileta mtoto mapema sana, hapo hapo tunasema naye amekuwa, wakati mwingine tunasema tuko na kama masomo ama tuna mgeni tumealika,
masaa yaweza pita kidogo, na alikuwa tu wako na subira, amekuwa kijaribu sana kufuata amri ya shule, na hakuna hata wakati mmoja tulimkosa, ingawa kuna wakati labda mtoto huwa mgonjwa ama jambo lingine. Lakini tunaweza sema kwa hii safari yetu na Vurunda akiwa akisoma, tumekuwa na kushirikiana walimu, mzazi, nayo pia shule yetu watoto hupenda sana kuwa akiwa kwa environment. Naona mandhari safi huko, mazingira, kuna miti ya maembe, kuna hata paka wako hapa, naona bata, labda ni bata bukini hako hamna. Jambo ningesema mazuri. Huwa tuna hata kwa shule, kwa upande wa shule yenyewe tumezingatia sana kufikiria mtoto ambaye huja hapa, awe ni wa darasa la Vurunda ama awe ni yule mdogo sana, wawe wakiwa kwa shule wanasikia ni kama wako nyumbani. Naona uko na kitu hapo ambacho kimechapishwa na kina maandishi fulani. Unaweza tuambia moto ya shule ama ni vision ama the school motto? Ni education is the key to success. Ama ndipo ulisoma Vurunda? Ndio maana umesema kumbe elimu tu ndio njia ya pekee. Katika siku za usoni unataka kuwa nini? Daktari. Neurosurgeon. Neurosurgeon? Yeah. Wewe ni daktari wa nini sasa? Wa veins. Sasa. Mishipa. Yeah, mishipa na akili. As in the brain. So, yeah. Mbona hiyo passion imetoka wapi? Mbona unataka kuwa neurosurgeon? Yes, it's my dream. And my mother has really brought it into me. It's in me. Yeah. Ulianza kupenda lini ama ni mtu gani uliona kwa familia kuna mtu ambaye ni daktari kama huyo ama ilikuingia vipi? Actually mamangu alikuwa anataka kuwa daktari lakini hakuweza. Mm-hmm. So unatimiza ndoto yako? Yeah. Na ndoto yangu pia. Ndoto yako pia? Yeah. Wow. I wish you all the best. Thank you. Na ukienda pale Alliance, iwapo utapoa fursa pale, utapoa chance pale, tutakufuatilia wale wanafunzi wote ambao tunaleta, tunawafuatilia tuone vile ambavyo wanaendelea. Manake wengine wetu tukiingia katika shule za upili, ukiwa katika shule ya msingi unakuwa mzuri sana, ukiingia katika shule ya upili mtasemaje, wanapoteza ile ari yao na azma ya kutaka kuwa kile kitu ambacho wangetaka kuwa katika maisha. Sio? Naam. Utatu promise? Sawa, yes. Promise. That we can follow you. Yeah. Definitely. Yes. Madam Jen. Naam. Kwa wale wazazi ambao wanaishi katika eneo la Thika, jinsi ambavyo ile fame ambayo mmepata kama shule, mtu akitaka kuwasiliana nanyi anafanya nini? Maana kwa mfano najua sasa hivi wanafurika hapa shuleni, wanataka watoto wao waje huku, na najua shule zimefungwa. Mnafanya nini kwa wakati huu? Wako huru kutembea kwa shule. Kuna watu ama kumefungwa milango iko wazi ama ofisi iko wazi? Mm-hmm. Sisi upenda wageni. Mm-hmm. Na pia wanaweza kutupigia simu ili waweze kupata kabisa pale tuko. Na watakupigia nambari? Simu nambari, sema tu kwa kimombo, 07 0714 0714. Mm-hmm. Ama haujui offhand? 0714. Unaweza soma tu. 855. 0714 855 644. Ama 0738 460 494. Na katika mitandao ya mawasiliano ya kisasa kama website ama Facebook, email. Uh-huh. My email. Uh-huh. New Bambini. At info ama at gmail ama? At gmail. New Bambini at gmail. New Bambini 2000. Mm-hmm. At gmail.com. Okay, New Bambini 2000 at gmail.com. Natumai kwamba wakija watapata fursa, manake naona shule kubwa hii, shule nzuri. Shida hii shule nini? Hakuna shida. Maisha ni mwe. Nambia ukweli. Ukweli? Mwajua mtoto ni kukuja kusoma. Masomo iko. Lakini si mnakaa shuleni sana, kuanzia 6 mpaka 6 jioni. Hauoni kana kwamba huna time ya kukaa na mami? It will come. Yes. Usome mwanzo.
Na kwa wale ambao wako nyuma yako hapa katika shule ya New Bambini, utawaambia nini? Tazama hii kamera, sema na wao, manake najua watatazama. Waendelee tu kutia bidii, kuzwa na bidii sahi, na watakia waendelee kutia bidii, wafanye vizuri, na ikiwezekana wanishinde. Kwa hivyo wamuche rekodi yako. Yeah. Thank you so much. Asante sana kwa sababu ya kupata muda. Asa nataka niongee na babako, nisikie siri hiyo ambayo ametumia kukupatia huo motisha na kukufuatilizia mpaka kuleta shuleni asubuhi sana. Nisikie ni gani. Madam Jen Chege, yeah, ukimalizia utasema nini? Tazama hiyo kamera, sema na mtazamaji wetu. Kama mkurugenzi wa shule la Bambini, ningeweza kushukuru sana kwanza kwa upande wa serikali, kwa maana wametuincorporate watoto wa public ama wa private, tuko pande moja. Na ningeomba sana wakati mtoto kama Brunda amepita aweze kupata shule ya ndoto yake, kama vile tunasema dream school yake, na aweze kuwa akiendelea. Na pia katika wakati ambayo watafika kufanya mtihani wa form 4, tuweze pia kusherekea kama vile tumesherekea wakati huu. Kweli. Asante sana. Wacha sasa niseme na babake Vrunda na mwalimu mmoja wa Vrunda, tusikie siri ambayo wameitumia kuhakikisha kwamba anayapenda masomo ni gani. Vrunda, thank you so much. Thank you so much. Sawa. Nitakuona ukiwa Alliance ama ukiwa shule nyingine yoyote. Sio. Hapa ni Kafiro, nije tako Francis Kimali, kwa vikuru kurai huu, nitrasho kereza kahida katari kurai huu, na mudhuri Ogoto Patel, na mwalimu mwe wa Vrunda.